Mahali sisi tuko, mimi nataka niwaambie hivi, munajua ya kwamba katika taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Rais na mimi tulikuja hapa Kabarnet, tukaomba kura zenu na mkatupatia kura zenu kwa sababu nyinyi ni wangwana. Mimi nataka niwaambie watu wa Kabarnet, asanteni sana kwa kutuunga mkono. Asanteni sana. Kwa niaba ya Rais Uhuru Kenyatta na mimi na serikali mzima ya Jubilee, mimi nataka niwaambie asante tena. Mumepokea shukrani zetu. Kale hii. Kale gongoi. Nguma awagas. Kale hii. Kale gongoi. Tunaelewana? Lakini mimi nataka niwaambie, kwa sababu mulitupatia kazi hiyo, kuna mambo mengi tunaendelea na kufanya hapa Baringo County. Sawa sawa? Hapa Baringo County, wakati mulitupigia kura 2013, ni watu 20,000 peke yake walikuwa na stima. Leo imefika watu 65,000 wako na stima Baringo County. Yenye mnanielewa? Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba vile vile tutawajengea barabara. Barabara ya Inamoi kwenda Kabluk kwenda Barwesa, hiyo inaendelea, imekamilika. Barabara ya kutoka Kipsaraman hapa chini all the way mpaka Kinyat, hiyo barabara karibu inakamilika. Barabara hii ya kutoka hapa Karandi kwenda Marigat kwenda Mochongoi mpaka iunganishe na Laikipia, kilomita 100, inaendelea, karibu inafika 70%. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie, sasa tumeanza barabara ya Tenges. Tumetangaza tayari ya kutoka Tenges kwenda Ochi kwenda Cheplambus kwenda Mogorwa mpaka huko chini Kapkelelwa mpaka iungane na Ainamoi. Hiyo barabara vile vile tumeweka tenda na tutatengeneza. Sawa sawa? Na hii barabara ingine hapa, sawa sawa, ya kutoka Kasoyo hapa chini kwenda Riwo kuteremuka pale Talai kwenda Seretunin kuteremuka Kasisit mpaka kule kambi samaki, hiyo barabara vile vile mimi nawaambia tumeweka tenda, tutawajengea. Nyenye mnanisikia wangwana? Aogasi? Mnasikia? Hiyo ndio kazi. Na bado tuko na barabara zingine nyingi. Kuna barabara ya Kamukunji ambayo inakuja kutoka Kamukunji inakuja mpaka Kapkitur alafu inaenda mpaka Mogotio na inaenda mpaka Lake Bogoria. Hiyo barabara vile vile tumeweka tenda, tutawajengea. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kabarnet na watu wa Baringo, mnataka serikali ya sarakazi ama ya kazi? Mnataka serikali ya sarakazi ama ya kazi? Mimi natukize kwa makini. Sawa sawa? Hapana, hapana, boss, tafadhali, boss. Wachana tuna hawa wananchi, please. Hawa wananchi ni watu wazuri sana. Hawa wananchi ni watu wazuri sana. Sina mna hiyo? Hawa watu ni watu wazuri. Hebu tuelewane. Lakini kwa sababu nyinyi mnaishi Kenya, sawa sawa, kwa sababu mko katika taifa letu la Kenya, mnajua ile maneno inaendelea. Mnajua hamjui? Mnajua hamjui? Kwa sababu wakati huu kuna watu wako na njama ati wanataka kusisukuma kutoka serikali ya Jubilee niende pembeni. Mimi nawauliza, wakati tulitafuta serikali ya Jubilee, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na mimi ama alikuwa na wale wakora wako na yeye saa hizi? Si alikuwa na mimi tukitafuta serikali? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie kwa unyenyekevu,
tafadhali, hakuna haja ya kusumbuana. Sisi wote tulienda kwa wananchi, tukaomba nafasi ya uongozi. Wananchi wakatupatia nafasi ya uongozi. Tuache malumbano, tufanye kazi ile wananchi walituuliza tufanye, ili Kenya iweze kwenda mbele. Saa hizi inaendelea vita, ati hawa viongozi wote, wale ambao walikuwa wa Jubilee, kuna watu wanasukumwa nje, wanasukumwa kwa kamati hii, wanatolewa kwa kamati ile, wanatolewa mahali pale, ati kwa sababu wao ni marafiki ya Deputy President. Ni lini ilikuwa hatia kuwa rafiki wa Deputy President ambaye ni rafiki wa President wa Kenya aliyemuunga mkono elections ine ambazo ziliendelea? When did it become a crime to become a friend of the Deputy President of the Republic of Kenya, who was elected alongside the President of the Republic of Kenya? Nyinyi mnanielewa ama nielewi? Tuko pamoja? Maneno ya tatu ambayo saa hizi inaendelea. Saa hizi kuna watu wengi wanaangaishwa. Viongozi wanaangaishwa, wafanyikazi wa serikali wanaangaishwa, kuna watu wanasukumiwa, watu ya polisi, polisi wanaangaisha wanasiasa. Juzi tukiwa kule Kisii, Deputy Governor wa Kisii was arrested. Ule Osoro akashikwa. Huyo mwingine anaitwa Omwando ameshikwa. Ati hatia yao ati ni kwamba ni marafiki zangu. Mimi ninauliza, ni lini ilikuwa hatia? Na hii siasa ya mambo ya kutumia polisi na EACC na DCI kufanya siasa ilianza lini katika taifa letu la Kenya? Tuko pamoja watu wa Kabarnet? Mimi nataka niulize marafiki zetu. Sisi ni watu wa ngwana. Msitusukume twende pembeni. Wacheni kuweka hatia kwa urafiki. Tuache kutumia polisi kufanya siasa. Kila mwanasiasa ajipange na siasa yake. Tuache mambo ya polisi. Tuache mambo ya EACC. Tuache mambo ya DCI. Tuache mambo ya KRA. Watu wajipange na siasa. Wawache kutumia the criminal justice system kufanya siasa ya taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuko pamoja? Lakini nataka mnisikize kwa makini sasa. Mimi niko na habari njema kwenu. I have good news. Nyinyi mnanielewa? Niko na nini? Niko na nini? Niko na nini? I have good news for you. Tuliwaambia Kenya hii mjadala itabadilika. The conversation is going to change. Na saa hizi Kenya mzima mjadala imebadilika. Sasa kila kiongozi na kila mkutano inazungumziwa hustler na wheelbarrow. Hustler na wheelbarrow. Mjadala imebadilika ama bado? Si imebadilika? That is the good news. Na mimi nataka niwaambie, hii uchaguzi inakuja hapa mbele, hiyo ndio itakuwa uchaguzi wa kihistoria, kwa sababu hiyo uchaguzi ndio itazika ukabila katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Hiyo uchaguzi inakuja hapo mbele ndio itamaliza mambo ya ukabila. Wale ambao tunashindana na wao saa hizi wanatuambia wanajipanga na makabila zao na viongozi wa makabila zao. Sisi tunawaambia mahasla wa Kenya wote wameshajipanga tayari, na tutahakikisha kwamba tutaunda serikali ya mahasla wote wa taifa letu la Kenya. Hawa wenzetu wanajaribu kutumia vitisho. They are selling to us fear. Wanatuuzia uoga.
Mimi nataka niwaambie mambo mawili tumekataa. Wasituuzie ukabila na wasituuzie uoga. Sisi tumejipanga na umoja ya Wakenya wote, na tumejipanga na ujasiri wa kuhakikisha kila mtu atakuwa kitu katika taifa letu la Kenya. Kabarnet, mnanielewa? Mnanielewa? And therefore I want to say, when I am in this cabinet, that for those who want to drive the rest of us into a corner in a government that we created together, that we looked for together, and on an agenda we sold to the people of Kenya together, we want to tell them we are gentlemen. We are not going to respond to you. For those who want to sell us fear, for those who want to sell us fear, Aya. Aya, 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 aya. Munajua imesemekana ya kwamba katika kila soko haikosekani mtu wazimu mmoja. Wachana na hawa. Sawa sawa. Watu wa Kabarnet tuko pamoja. Kabarnet tuko pamoja. Tuko pamoja. Wacha mimi niendelee niwaambie maneno. And I am saying, I want to tell our friends, the market for ethnic politics is no longer available in Kenya. And I want to repeat, we are not going to buy fear. We are not going to buy fear. Wale wanapatia pesa kidogo vijana, tunataka tuambie tafadhali, kama mtu anataka mtu ya kuja kulete fujo, alete mtoto yake na bibi yake, awachane na vijana wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Yule mtu ambaye anataka fujo alete nini? Alete bibi yake na mtoto yake. Vijana wa Kabarnet are not available. Tuko pamoja? And I want to say, nikimalizia, I want to tell you that we are not going to buy fear from anybody. The issue of trying to sell us fear, Kenya is beyond the politics of intimidation and blackmail and the politics of threats. All of us are united in making sure. Aya, chunga chunga, tafadhali msimuumize mtu. Wachana na huyo kijana, tafadhali. Wachana na huyo kijana, msimuumize mtu yeyote. Tunataka sisi ni wangwana wa amani. Asante sana. Thank you. Sawa sawa. Tuko pamoja. Salala. Salala. Tumekubaliana. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Kabarnet. Tumekubaliana? Kabarnet hoye! Kabarnet hoye! Bas. Kabla sijaita hawa wangwana waseme. Yeah? Kwanza mimi nimeambiwa ya kwamba tuko na soko hapa. Na kuna kina mama na wangwana wanafanya sokoni. Na wako na sako yao ya sokoni. Mimi nitapatia governor shilingi milioni moja ya hawa wa mama wa soko. Ya sako ya kina mama wa soko. Sawa sawa.
Jambo la pili, kuna wangwana wengi wa boda boda, sini kweli? Na wametuzindikiza kutoka huko Kituro, sini kweli? Hawa vijana wote mimi najua ni wa boda boda na ni watu wa kufanya bidii. Na ndio mimi nataka mjue hivi, watu wengi wanasumbuliwa na wilbaro. Mimi nataka niwaambie wale wanasumbuliwa na wilbaro, waacheni upuzi. Wilbaro ni alama ya kazi. Wilbaro ni ishara ya kazi. Na kazi ni kazi. Kabarnet kazi? Ati kazi? Nyinyi mtuambie ishara ya kuku ni ya nini? Nyinyi mtuambie ishara ya matawi ni ya nini? Nyinyi mtuambie ishara ya chungwa ni ya nini? Sisi tumesema wilbaro ni ishara ya kazi. Na tunasema kazi ni kazi. Ndio tunasema safari hii, na nataka munisikize Kabarnet vizuri. Safari hii tumeendelea na sera na mfumo wa uchumi wa kusema inaanza juu ati mwananchi anangojea chini. Lakini sasa tumesema tutabadilisha. Sasa ile sera ya uchumi tutaendesha tukienda mbele baada ya kuunda serikali ya mahasla. Tena mfumo wa uchumi haitaanzia juu tena, itaanzia chini mahali mwananchi mdogo yuko. Vile tunaweka pesa ya CDF milioni 100, tutaweka pesa ingine ya CDF milioni 100 kila constituency kila mwaka ya kusaidia biashara ya mahasla. Ule mama mboga apate pesa ya kufanya biashara. Huyo wa kinyozi apate pesa ya kufanya biashara. Huyo wa kufanya boda boda afanye apate pesa ya kufanya biashara. Wa kusukuma wheelbarrow na mkokoteni apate pesa ya kufanya biashara. Kabarnet, tunaelewana? Tunasema tutabadilisha, haitatoka juu, itaanza chini kwa mwananchi. Munasema tuendelee kuanzia juu ama tuanzie chini? Tuanzie kwa viongozi ama kwa mwananchi hapa chini? Wale wanasema tuanzie kwa mwananchi hapa chini, nione kwa mkono. Salala. Naona Kabarnet kimeumana. Mimi nawauliza. Si mimi nimefanya kazi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta? Si mwaka ujao anaenda kupumzika akimaliza miaka yake 10? Mimi nawauliza hata kwa nyinyi, mkiona Uhuru Kenyatta akienda nyumbani, nani anaelewa hii kazi hii ya kusukuma mpaka iweze kufika mahali tunataka? Ni ule mtu akitendawili kweli? Ni ule mtu wa katikati, ule watermelon kweli? Ni ule mtu wa sera la kwa huko mununu kweli? Mimi nawauliza, hawa watu wanaelewa hata ni nini inaendelea Kenya? Mimi nataka niwaulize hivi, ndugu zangu, watu wa Kabarnet. Sawa sawa? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Sisi tunataka Kenya kila mtu auze sera yake. Na hata huyo mtu wa kitendawili akikuja, na huyo mwingine wa mununu akikuja, na huyo mwingine wa katikati watermelon akikuja, nataka mkuje mumusikize wanasema nini. Tunaelewana? Kwa sababu sisi ni watu wa amani. Mimi nataka niwaambie hivi, mimi natafuta uongozi ya Kenya sio kwa sababu mimi ni Mkalenjin, na sio kwa sababu natafuta kwa niaba ya Wakalenjin. Mimi natafuta uongozi ya Kenya kwa sababu niko na mpango, na niko na sera, na niko na agenda ya kubadilisha Kenya yetu. Nyenye mnanielewa? Na mimi nataka munisikize vizuri, kwa sababu mimi niko na sera ambayo mimi nataka kuniwauzie, ndio munichague, ndio tuweze kubadilisha Kenya. Na mimi nataka niwaambie, mimi sitaki munipigie kura kwa sababu mimi ni Mkalenjin, hapana. Na mimi sitaki mumpigie mtu mwingine kwa sababu ya kabila yake, hapana. Tunataka kumpigia kiongozi kwa sababu ya sera na mpango na agenda ya kubadilisha Kenya yetu.
Mnanielewa au mnielewi? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kaoga sana ndo mogas. Tuko pamoja? Bas. Sasa wapi ile mtu hii mtu ya Sasa tuko na watu wachache hapa. Mimi nataka hii gari hii ikuje hapa. Nyinyi kujeni mpande hii gari juu. Leta hiyo gari wewe, leta hiyo gari hapa karibu hapa. Hiyo gari hiyo ikuje hapa. Ndio hao wanaume waongee. Wacha nianze na wame mjumbe hapa. Wewe uja simama hapo dakika moja. Lanyun, Uibaraki. Haya, nataka nimuite huyu bwana Kandie, mbunge wa hapa, aseme jambo. Panda panda haraka.